Ndugu mtazamaji wa Yode TV, mimi naitwa Fazike Max na huyu unayeweza kumuona hapa anaitwa Evangelist Joshua Mtombe akiwa na mke wake Biju. Hii hapa ni Yode TV STB. Uno otule momona ano ale mwinjilist Joshua Mtombe umuchunge na wake mpachi Biju. Ino hele Yode TV STB. Taus asimame kwa wimbo na mchungaji Moise aongozane na kundi lake ili aingie ndani kwa ajili ya mtao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji. Na wachungaji wengine walio hapa pamoja na wasimamizi wa vyumba vya maombi waingie ndani kwa kumtoa mtawa. Wa mbinguni muumba wa mbingu na inchi Bwana na Mwokozi, asante kwa kibali chako ambacho umeweza kuturuhusu kushiriki katika tukio hili na utakatifu katika wajibu. Basi Bwana Yesu, mafuta haya ni mafuta ya kawaida ambayo inatoka kwenye kibanda, na kwa kuwa inatoka kwenye kiwanda Bwana Yesu, tunaitakasa kwa jina la Yesu Kristo. Ifanye kazi kwa uaminifu, ifanye kazi kwa utakatifu wako. Asante Mungu wetu mkamilifu kwa sababu utatenda hivyo kwa imani. Kwa Yesu Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen. Tuongoze kwa wimbo. Sawa na kisima safi chenye maji mengi ayo ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yangu. Yesu Yeah.
Tunapaza sauti kwa kumwombea kisha tunaendelea hivi. Yeah. Mungu Baba, Baba katika jina la Yesu. Kama hivyo mimi manga, sasa tukio leo mwanishia. Baba, Tunakushukuru Mungu kwa kazi zote ambazo utakazozifanya hapa, kwa ushuhuda na baraka zako. Mungu mtangulie na mtangulie katika mambo yote. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba. Amen. Bye.
Bwana asifiwe. Amina. Sasa tumeingia kipindi cha kusikiliza neno la Mungu.